historia ya ulama wetu leo, Saleh Yusuf Mnemo anatusimulia juu ya historia ya samahatu Sheikh Hassan bin Ameri, aliyezaliwa kusini ya Zanzibar na kuishi Kwingi na kusomesha wengi. Mwishoni mwa karne ya 18, Zanzibar ilikuwa ikiendelea kupokea nuru za maulama ambao sifa zao zilienea duniani. Makunduchi iliendelea kuwa kioo cha taaluma ya dini kilichoimurika Zanzibar katika kubainisha mema na maovu, pamoja na kutoa ishara ya hatima ya kila mmoja kutegemeana na matendo yake. Ramadhani Zanzibar leo hii haiko Nganani kwa Sheikh wa Charawe na almarhum Kadhi Fatri bin Isa, lakini inatua moja kwa moja hadi Mtegani kusimulia historia kwa ufupi ya alim almarhum Hassan bin Amir. Hem, tuftari. Ha? Tuftari mkono. Si uftari? Hmm? Mwanaume huna aibu wewe. Jana umeniletea mie sembe, sijui dagaa na uji. Leo unaniletea chakula kama hichi, hivi kikavu, hata harufu ya kitoweo haina. Kweli afu nambia mke wangu, tuftari, tuftari, tuftari wewe. Tuftari. Hii ni riski imetoka kwa Mwenyezi Mungu. Eh? Wengapi walitamani kupata riski kama hii? Na hawajapata mpaka sasa hivi. Enzi za maswahaba na mitume walikuwa kishindia tende tu. Kwa nini mnakufuru? We, hapo hapo. Usimfananishe mimi na maswahaba zako wa zamani, eh? Izo tenda walikuwa na shiba wao, sio mie. Umenikuta kwetu naftari hapa, kuna sujibadia, mihongo, tambi, kitumboga saba. Unanileta huku mie chakula hiki kimoja. Futari mwenzangu, futari tuwe. Kumbuka mimi ni mwanadamu. Mwenye kutoa riski ni Mwenyezi Mungu. Iko siku Mwenyezi Mungu anaweza akatufungulia. Inawezekana ikawa leo, ikawa kesho. Ikaa baada mwezi mmoja. Wewe ni Muislamu. Na unaelewa hayo na unafahamu. Usifike mbali. Najua, najua sana duniani kuna kupata, kuna na kukosa. Lakini mwanaume hujawahi kupata. Kila siku wewe kukosa, kukosa. Yaani kila siku mimi huna. Hivi, mimi sitaki. Kuidhibiti fani hizo kuhiri, shehe huyu alirejea Makunduchi ambako alipata ruhusa ya wazazi wake kuendelea na kujifunza elimu ya dini mjini Unguja. Nisamehe afu shoga yangu wewe. Yaani kila siku unanitegemea mimi topa kisimani kuchotechote maji. Kwanza amenimwagia maji kwa asila zako. Afu kingine hizo shida usizisahau mama, hizo ni za kwako. Mimi na shida na wapi na wapi? Hmm? Hmm?
Tanikumbuka siku nikiondoka pa kijijini. Aha, tuachane nayo. Hem niambie shoga yangu. Jana ulifutali nini na Mr. Kibabu? Usinikumbushie maumivu yangu wewe. Si unajua zile mambo yetu eh? Ramadhani ya kwanza ile. Fungu la 10 la mwanzo ile tunavokula. Sijui hapa tambi hapa sijui nini hapa nini nini mambo hivi. Tele. Shoga shoga. Najua tuko hawa wawili mimi na Kibabu wangu. Tutakula vizuri shoga. Sembe, daga, uji, mara wali mkavu, mara si, balavu. Sina taha. Unajua, huyo Kibabu wako hukulazimishwa naye kuolewa naye. Kwanza maskini, istoshe. Ujana wake aliulia wapi? Aje amalize kwako uzee. Ni bora ungemsubiria ali aje akuoe kuliko cho Kibabu. Mama tunaanza kuchambana. Bure niache na Kibabu changu mimi nikale futari kavu. Tuondoke. Siwema mkangu. Siwema. Siwema. Siwema mkangu. Nishakujua wewe mtoto mzee Kombo. Nitakuja huko huko kwa babako. Kumbe ndio unakata ndizi zangu bwana. Kila siku. Ali. Leo mchanga. Mimi sijui kufunga kabisa. Niulize nyinyi mnaofunga na vibabu vyenu kule. Mimi najua kula tu. Najua tu yekobe. Tamuza babu yangu kwa nende teftari ya sembe. Tendo maisha ula chagua. Haya bani. Kipenzi. Mintu ni wae. Mimoche Kibabu changu huko. Kimelala. Mmetoroka njini kupiki. Kwa mini mtu kupiki watu siku zote sindio. Sipasi ukana wewe hata kidogo, si ndio? Nitakuja. Shakwambia ili sijamwaga kile Kibabu. Nani? Vipi una mzigo sio? Ah, zonge sio. Ah, pita basi. Ah, okay. Ah, safi. Ah. Shemo. Niambi
ya shemu. Kwa raha zenu, naona hamna wasiwasi ya nile. Wahi ya. Haya, mina undoka wana shemu. Ali kwa heri. Kwa mara sasa. Shemu, liku hapa mda mrefu wapa. Kwa hiyo kila kitu fresh. Tayari kipo ndani huko. Kwa mana nakukubali shemegi yangu, jee kufeli yaani. Mpeke ndezi mnyekei. Sani mecho kibabu chako huko unakuenda. Kwa haji mzee? Kwa makawa. Oda. Oda. Ishe vipi? Kajisa. Ha? Imepanda? Kwa kwanza kidogo babu. Pande wapi mwanangu? He? Yani mimi kufunga? He. Nakuelewa babu, nakuelewa. Yani siwezi, hata siji. Ndajaribu miaka ijayo kumcha kwa mtu mzima. Lakini sasa hivi. Usiongee sana. Achele. Ah, embe tayari. Ah, embe mwanangu, embe hizi mwanangu. Safi. Yo embe hizi. Shanja kidogo alafu na. Mama wangu na njaa kishizia. Nina ubao. Eh. Umefanya shughuli nzito sana. Ehe. Hizo hiyo ndizi vipi na hizo nazi hapa? Hizi. Maana sijaku. Jeu kumbuka uko na shamba mimi. Mwanangu. Nimechukua kati hapo. Mzigani ule namuita ule mzee hapo. Ule shamba lake pale barabarani pale. Yaani mwanangu mimi simogopi mtu yote hapa Kiamboni. Yaani yote ule ambaye atakaa atanikalia upande ama atanikalia vibaya nanyosha. Serious. Mimi nafanya tukio lolote lile. Angalia sana mwanangu. Ah. Anataki mazai Ramadhani? Anataki mazai? Ramadhani. Ramadhani. Maybe leo naye babu. Kwa mali za wizi? Kijiji chote wanajua kama mimi ni zonge. Nikitaka langu ile nanyoosha baba. Nyoka baba. Au unapinga? Au unapinga? Allahumma faqihina fid dini wa alimna ta'awila wa tafasira warzuqna tibaa. Ama leo katika darasa yetu insha Allah tutazungumzia darasa hili la Ramadhani kwa sababu tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi ili tuweze kuipata faida ya mwezi huu wa Ramadhani. Sawa sawa Sasa mlango ambao tutakaosoma unasema fi somi Ramadhani wa fadhila siyami wa ma yataallaka bihi. Katika ubora wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, wa fadhila siyami, na fadhila zinazopatikana kutokana na kufunga, wa ma yataallaka bihi, na yale yanofungamana kutokana na funga. Tuko pamoja shekhi wangu? Maalimu wangu? Naona kama hatuko pamoja vile. Kuna tatizo? Maana naona muda mrefu sana na somesha, lakini kama haupo shekhi wangu. Hebu sogea kidogo hapa uniambie kama kuna chochote tuweze kukifahamu. Maana si kwa ukimya huo upo hapa, lakini naona kama mawazo yako hayako hapa shekhi wangu. Hebu nifahamishe shekhi, kuna jambo lolote ambalo linakusumbua? Ah, maalimu na mtihani mkubwa. Ndio. Mkubwa kwa maana mkubwa kwa sababu naishi na mwenzangu, lakini kwa kweli nyumba inanawakia moto kila wakati. Na jitahidi ni na somo yangu na nakujaza yangu hapa niweze kufahamu chochote, lakini nashindwa kwa sababu nimekuwa kama nimefunga Ramadhani tatu kwa siku moja. Na mtihani mzito kweli. Pole sana ndugu yangu, lakini pia hongera. Nimekupa hongera kwa sababu ya jambo moja. Muumini yote akitahiniwa, basi ujue anapandishwa daraja. Ukiona Mwenyezi Mungu anakupa mitihani, basi ujue wewe una daraja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, fasta'inu bisabiri wasalata fa inna ma'as-sabirin. Lazimianeni na kusubiri kwa kumomba Mwenyezi Mungu. Fa inna ma'as-sabirin. Hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale wenye kusubiri. Kwa hivyo kilazimiana na kusubiri utapata faida mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kitu kingine ndugu yangu ambacho ninachokunasihi, usije ukapetuka mipaka kutokana na imani yako. Kwa hivyo unachotakiwa kufanya, endelea kuwa na subira, muombe Mwenyezi Mungu
omba dua na kuendelea kuswali ili Mwenyezi Mungu akupe subira. Tuko pamoja shekhe wangu. Allah atakufanyia wepesi. Hakuna ibada ambayo isiyokuwa na mitihani. Na hiyo mitihani yenyewe ukiweza basi ndio thawabu zenyewe unazipata. Sawa sawa shekhe wangu. Jekombo. Nabeka bwana. Habari ya asubuhi? Alhamdulillah. Vipi hali? Asante. Karibu. Asante asante. Karibu bwana. Vipi hali? Alhamdulillah, karibu bwana. Asante. Eh, karibu tupo. Haya. Naam. Habari za hapa? Alhamdulillah. Habari eh. Huu ni mguu wako? Naam. Zonge. Zonge. Zonge wangu. Zonge wako. Nilikuwa ninasikia tu. Lakini jana nimeumwa kwa macho yangu. Zonge anakwenda akavuna mazao yangu kama kalima yeye. Kwa hivyo jana nimemuona kwa macho yangu. Sasa zonge isiwe ni sababu ya kutubanisha mimi na wewe. Tumetoka mbali mzee mwenzangu. Tunasaidiana katika jamii yetu, shida zetu. Kwa hivyo isiwe sababu ya kutubanisha zonge. Tunatoka mbali. Sawa sawa. Mimi mzee mwenzangu najitahidi sana kadri ya uwezo wangu. Hata Allah anajua. Kwa kadiri ya uwezo wangu. Lakini imekuwa kila pande zote zonge, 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 kaskazini, mashariki, magharibi, kusini, mote. Lakini sisi ndio wachunga. Nashukuru Mungu kwamba mchunga mwenzangu kama unavyosema. Wewe ni ndugu wa kweli. Umethubutu angalau kuja kutoa taarifa tu kabisa. Lakini kama mambo haya kwa mwingine ama atafanya kwa wengine, sijui Mungu anifanyie wepesi, lakini kwa kweli zonge amenizonga bwana Alibosi. Naam, amenizonga. Kwa hivyo tajitahidi kumuomba Mungu kama unavyonielekeza, kama ulivyonielekeza. Jitahidi. Na uchunga wetu wa watoto wetu wa siku hizi ndio kama unavyofahamu. Leo Ramadhani kama hii. Hilo sasa. Kwa hivyo bwana jitahidi. Zonge mweke sawa. Inshallah. Eh? Inshallah. Sije tufike shambani akatuvunjia ndugu wetu. Hatufiki huko. Asante. Haya bwana, asante. Asante. Karibu sana. Haya, asante sana. Wanangu, mimi nimekuiteni hapa ni kipindi muafaka, ni muda muafaka kabisa tuweze kubadilishana mawazo, hasa kipindi hichi cha Ramadhani. Na mimi kama mchunga nina wajibu wa kuongea na wanangu, kuongea na familia yangu. Tupeane mambo mema, kwa sababu kipindi hichi cha Ramadhani kama mnavyofahamu ni kipindi cha machumo kwetu sisi Waislamu. Ni kipindi cha mwezi wa kutenda mema zaidi, maana ni kipindi cha neema, ili na sisi mavuno tuyapate. Eh? Tutakiwa tufanye mema, tuache mabaya. Eh? Hasa wewe
Zonge. Mwanangu, achana kabisa na mambo mabaya sasa hivi. Huu ni wakati wa kuvuna. Ebu kuwa kama huyu mwenzako. Mbona hana matatizo, sipati kesi ya aina yoyote. Yaani fadha anamsikiliza sana huyu mwanao. Na huyu ndo kimbele mbele. Mimi naamini huyu ndo kimbele mbele huyo. Anachukua maneno huko anakuja kuleta hapa. Si kweli. Fadha, sawa. Mimi navuta bangi, naiba, ndiyo. Nafanya maovu, Lakini sio sababu ya kusemwa. Umundani mimi kila siku nasemwa, nifanye baya, nifanye zuri, nasemwa tu fadha. Mimi binadamu, Nafanya mema pia. Sawa, mimi nafanya mabaya, lakini mema pia nafanya. Kwa nini mema yangu amuone? Kwa nini unaona mabaya tu fadha? Uyawache. Aha. Lakini kaka na wewe umezidi. Kila siku kesi zako humu ndani. Kesi sinafanya mimi. Nafanya mimi kesi, ufanye kesi wewe. Nyamaza. Ah, huwezi kuninyamazisha bwana. Alafu mzee nisikilize. Nisikilizeni vizuri. Si kama mjui mimi. Nikivuta bangi zangu na kuwa sielewi yani. Sijui huyu baba, sijui huyu mtoto, sijui yote yule. Nitakuja kumpiga mtu humu ndani. Masuala ya kufuatilia mimi sitaki. Sawa? Yaani nikishapiga stimu zangu anisielewi kabisa yani. Yaani sielewi yani. Sawa? Sitaki kufuatiliwa. Nikifanya mazuri, mabaya ni mimi. Nazikwa kwenye kaburi langu mimi, shimo langu peke yangu na kwenda kuzikwa. Au unakwenda kuzikwa na wewe? Ha? Niacheni bwana msiniingilie. Serious msiniingilie. Nitakuja kumpiga mtu magumi humu ndani yani. Yaani mnanitia hasira sana nyinyi wazee nyinyi. Sikiliza. Uwe mzee na huyu pia mzee tu. Nyote sawa sawa, akili zenu pamoja tu. Sinizingue hapa mimi. Wewe zonge au zombi? Nasema hivi. Nasikia. Riza. Nasema hivi. Mwenye masikio amesikia. Na mwenye macho anaona kwamba huu ndio mwezi wa Ramadhani huu. Na asiyesikia la mkuu kuvunjika guu. Huyu anampumbaza mpumbavu. Kalete daku mwanangu. Tatizo fadha namsikiliza sana huyu mwanamke huyu. Na umezidi. Yaani mimi mwanaume unipe nafasi. Mimi ndio jembe huko ndani lakini utaki kunipa nafasi fadha. Haa tuangalie siku kifa atakuja kukuzika nani. Utakuja kunikumbuka serious yani. Shoga yangu. Nguo ya Jumatatu na kulio Jumapili. Una maana gani? Ile maana hujaelewa tu. Sikukuu kesho kutwa. Sasa sikukuu. Haniambie. Mtoko wapi? Kisiwani. We, kwani kisiwani? Kisiwani ni sehemu nzuri. Ni sehemu yenye utulivu na pia ni sehemu ambayo ya utalii ambayo tunaweza tukapata enjoyment fulani hivi ambayo mimi nitakuja na mpenzi wangu na wewe pia utakuja na mpenzi wako Ali. Hapo sawa. Kama ndio hivyo, mimi nakubaliana na wewe 100%. Nitaenda. Nitampanga Ali mapema, twende na ikiwezekana tupige zote 4 huko huko. We. Mhm. Nzuri. Poa, ehe, vipi kuhusu? Karibu sana. Haya, asante. Leo najisikia faraja sana. Alhamdulillah. Mimi nafurahi. Allah. Karibu Zimbabwe kuzungumzia sekta yangu. Haya, asante. Allahu Akbar. Allah. Chimwani sana. Naam. Hapa sizungumze mimi. Ndio, wakati umeshafika. Naam. Kinachotakiwa ni kuwahi kwanza kukutana. Basi mwalimu wangu, jambo hili adhimu sana, Mwenyezi Mungu atakulipa kheri. Ni wachache sana ambao Mungu anawajalia kipato alafu wakashindwa kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wakashindwa mpaka kufutarisha watu. Basi naomba maji kidogo nisukutue shekhi wangu. Bismillahirrahmanirrahim. Tuendelee shekhi. Pole sana shekhi wangu.
Nisame shoga. Bila samani usijali. Mimi naelewa kipi kinaendelea. Sawa sawa shekhe wangu. Fanya nini? Eh? Unanitia aibu mbele ya mgeni. Ingelikuwa kama huwezi kuyafanya hayo, ungeniambia mapema. Eh? Kama unapoelewa, mtu kafunga toke asubuhi mpaka sasa hivi anakuja zake hapa. Leo mke wangu hata fadhila basi uzielewi. Eh? Babu wewe, usinichanganye. Umepata aibu kwa mtu mmoja. Nilitaka upate aibu dunia nzima kujua kama sikupendi. Nimechoka mimi kupika fadhila ambazo hazieleweki bana. Ah. Wala kuwata ila billahi la ladhi. Kwa mwana fika kusumzayo. Eh? Eh, mkiwa hangu. Naam, shekhe wangu. Naam. Mimi naona ni kuage, niweze kuondoka. Lakini mimi nafahamu kila kinachoendelea. Ila nakukumbusha kupitia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa kullan nakusu alayka min anba'ir rusuli. Manu thabitu fuadaka. Anamwambia bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakika sisi tunakusimulia ewe Muhammad ili tupate kuimarisha moyo wako. Si unanifahamu? Muhammad yeye ni mukhatabu. Muhammad ni mwenye kuhutubiwa. Kwa hiyo akisimuliwa yeye Muhammad ndio tunaambiwa sisi. Muhammad anasimuliwa habari za manabii waliopita, wakina Nuhu, wakina Ibrahimu, wakina Luti, wakina Ishaka, ili moyo wake upate kuimarishwa. Kwa hivyo hata yeye akipitia katika magumu anajua kwamba si yeye wa kwanza kupitia katika magumu hayo, wenzake pia nao walishapitia katika magumu hayo. Kwa hiyo sio wa kwanza. Sisi tunapita, tunaiga kutoka kwa mitume wetu, kwa kuwa nao wamepitia katika mambo kama hayo. Na wewe pia unatakiwa moyo wako imarike kutokana na imani yako. Haya yanayokukuta, jua Mungu alishakadiria atakukuta. Sawa sawa ndugu yangu. Shamu. Tuko pamoja shekhe wangu. Msame sana. Hapana, usiwe na wasiwasi shekhe wangu. Hili ni jambo la kawaida kabisa. Sawa sawa. Ila tu usisahau kitu kimoja. Unanifahamu? Tupo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hawa wanawake wameumbwa na ubavu uliopinda, wa kushoto uliopinda. Kwa hivyo ukitaka awe kama vile unavyotaka wewe, utavunja, kwa lazima umfahamishe taratibu taratibu, taratibu taratibu. Sio kwa lazima, kwa haraka vile unapotaka wewe. Tuko pamoja eh? Haya basi inshallah. Haya, siku nyingine shekhe. Asante. Haya. Da, wanangu. Maisha yamebadilika kinoma mwana. Hasa kipindi cha Ramadhani. Yamekuwa magumu kwangu. Pesa yenyewe singizi. Yamekuwa magumu kiupande wangu sana. Unajua? Na maisha sio magumu hata kidogo. Wadogo zangu, maisha plani. Maisha plani. Mnaniona mimi hapa? Mimi sina shamba. Na wala sijawahi kuwa na shamba. Faza wangu ana shamba. Lakini siringi shamba lake. Mimi naligia mashamba ya watu huko. Naingia huko mwanangu naiba, navuna mazao kama yangu yani. Tunaambiaje maisha magumu. Yaani mimi hata kimaliza ile Ramadhani. Ah. Nishakuwa bilionea kwa mazao ya kuiba. Huu ni mwezi wa kuchuma na nachuma kweli kweli kama yangu vile. Nataka kuniambia nini sasa hapa? Na sisi rupe hizo njia za kupata pesa. Kupata pesa? Sijala wadogo zangu. Nitawapeni njia. Mtakuja kunishukuru. Njia rahisi tu. Ha? Kuna mashamba kibao hapa. Assalamu alaikum. Hali zenu vijana? Ndugu zanguni, kila ninapopita hapa na kukuteni mko maskani, na wakati mimi napoenda msikitini, nyie bado mmetulia tu. Mfahamu ya kwamba as-salatu khairu min al-amal. Swala ni bora kuliko haya matendo. Matendo mlikuwa kama hivyo, mnakaa kama hivyo bila ya kujifundisha ama kwa kipindi cha Ramadhani kusoma Qur'ani ama kwenda kwa madrasa mengine. Ilikuwa muda kama huu
muende msikitini. Na mkishakaa msikitini, mkishatoka msikitini, mnatafuta muda wa kwenda madrasa, lakini sio kukaa kama hivi. Eh? Sio mambo kupoteza muda. Kipindi cha Ramadhani ni wakati wa kuchuma. Machumo yetu ni kujielekeza kwa Mwenyezi Mungu. Mzee sikiliza. Usitoe kujifanya unajua dini sana. Ha? Sisi tunakutuona hapa sote tunajua dini na tumesoma vizuri. Mimi nishie kusomesha mpaka madrasa. Wewe cha mtoto huna kitu kama mimi. Maelimu yamejaa hapa. Tuswali. Ha? Tusiswali. Wewe akuhusu. Kama unavyopita njia, wewe pita tu mzee. Tena ukiendelea kutufuatilia nitakuonyesha. Sepa bwana hapa. Oya. Nitakuja kumpiga mzee huyu. Huyu nitakuja kumchinja mimi huyu. Anifahamu vizuri. Mimi ndo zonge. Kiamboni pote hapa najulikana. Nataka kuniambia nini wewe? Au mwanangu wewe? Nitamuonyesha wewe. Alafu mzee utakuwa wewe. Sasa ni kitamu sana mpenzi wangu. Mashaallah, unajua kupika. Wewe tena kwenye chakula. Maneno yote unamaliza hapo. Sasa nisipomaliza kwako mpenzi wangu, unajua tamaza wapi? Pengine nilipo napo sina mimi. Haya kula malize. Yaani tamaa nataka simalize mko sahani nikakipiga na kile cha zongo leo mwekea kule. Ila kijole, hapa toshi, hapa masijamwekea msosi. Anaweza kaja sasa hizi hapa, ukute hapa hapa. Manole kwa mimi na yule. Afu najua nini bebe? Nimekumbuka kitu yani. Yani da, nimecheka sana jana, mpaka mbavu zikana zinaniuma. Sikile kizee chako bwana. Kimepita pale maskani pale tumetulia wenyewe tunabadilishana mawazo mawili matatu maana uzongwe na washikaji wengine shona ikapita bwana afika pale bwana ikajifanya kinajua dini sana ikaanza kutoa mawazo nini mara nini mtaona mtume hivi bwana swala nini shona ana zongwe si mwanangu kashatia vitu vyake kichwani wacha ampe matusi hapo bwana kampa matusi kampa matusi ah babu na mimi nabaki nacheka tu kule juu bwana nimetulia. Mwisho hicho kikaondoka bwana. Nakionea huruma yani. Da. Aniacha tu. Lakini mmenikera hali. Kwani baby? Kwani mjampiga? Si wema bwana. Kwani hata tumpige yule mzee watu, si ndio? Yaani mngempiga, mkamvunja kiuno, asifanye kazi chochote. Sasa unatafutia kesi sasa. Sikia mimi. Kwani usije talaka kwa yule mzee? Yaani mimi nakuahidi. Siku uje udai talaka tu. Basi msicheleweshi posa. Nakuja kukuoa. Unajua nakupenda sana mimi. Yaani aliwezi siku zote nilikuwa nasubiri kauli yako tu hiyo. Ya kusema dai talaka unanioa. Yaani naenda kuidai. Na naidai napewa na nikipewa. Yaani sasa hivi nina kuzidisha vituko kuliko hata vya mwanzo. Unajua ibaki hii. Kia moja vile. Moja tu yani akimaliza hiyo. Hakuna siku leo nifurahisha kama leo si wema. Nafurahi sana kusikia hivyo. Kula bana makina songa je. Ah, mimi nishamaliza hapa na
Ina maana kaka Zonge hajafunga. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Amesahau kabisa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hamuogopi Mwenyezi Mungu? Laitani angejua dhambi za mtu anayekula mchana Ramadhani, asingefanya anachokifanya. Msamehe kakaangu huyu, hajui alitendalo. Kwa hiyo Silas Ali anataka kuoa? Ndiyo shoga yangu, kaniambia anataka kunioa. Si unajua lakini shoga zangu wote washaolewa hapa. Yule babu mimi nimemkubalia nioe kwa sababu anitoe gundu tu, lakini roho yangu, moyo wangu, mimi yupo Ali peke yake. Leo kaniambia hivyo, nafikiri mimi nafanyaje shoga yangu? Unajua nikwambie kitu? Bahati haiji mara mbili. Manzali kasema mwenyewe anataka kuoe. Hiyo nchangamkia fursa shoga yangu. Tatizo le babu atae kunipa talaka yangu moja iliyobaki. Yaani kashanipiga mbili lakini hii moja imekuwa shida. King'ang'anizi ule babu hataki kuniacha. Kila aina balaa nishamfanyia. Asubuhi, mchana, jioni, usiku ndo usiseme. Hataki kuitoa, nampataje mimi hali wangu? Hapo ndo pazuri. Ndio nipokuwa napasubiri sasa. Talaka ndo mpango mzima kwa sababu Ali anataka kuoa sasa hivi. Na unavochelewa huko kwa huyo kibabu, Ali anaweza kupata mwanamke mwingine, itakuwaje? Na mimi napenda nikuone na Ali muda wote. Napenda Ali akuoe. Unaona hicho kitu? Sasa cha kufanya shoga yangu. Yule babu hata kwa kumngata hatovumilia. Kamngate sasa paka itoe ya mwisho. Zikishakuwa hizi tatu ndio mpango mzima. Hapo ndo tuna enjoy sasa. Usiwaze shoga yangu. Hapo tu nishajua cha kufanya. Da yake ipo jikoni. Yaani leo talaka anaitoa yule babu. Babu ataniacha. Hapo sasa. Nenda kwa Ali. Ehe, mizigo toka juzi ishafika Mamli, nyie mpo hapo? Ehe, mimi nshauza, tena nshauza, ibaki ya kidogo sana. Ehe, na mengine nishagawa huko. Sasa na nyie mje mchukue. Mtakuja lini? Basi ndo hapo, kesho asubuhi, mapema. Mapema hivyo. Haya. Ehe, msichelewe, mkachelewa mimi na mawili, nauza au nagawa. Naendeleza, maana nishauza nishagawa. Kwa hivyo naendeleza kugawa na kuuza. Tena nifanyeje? Na ndo wakati wangu. Sawa. Asante. Mama. Wewe ni kiongozi. Unapaswa uwe mfano. Kwa nini unagawa vitu ambavyo kwa watu ambao walikuwa hawastahili kupewa? Isitoshe huu ni mwezi wa Ramadhani. Na umefunga pia. Au watu ambao uliowapa hawastahili kupewa? Watu wa kijiji hichi wapo wana njaa, wana shida. Wewe unapelekea watu ambao hawana hata ziki. Isitoshe vingine unauza. Mama, lazima uwe mfano. Halafu wewe. Na wewe shehe wako hasa umepata lini? Umerudi lini uko Maka wewe? Kiherehere tu. Mimi ndo sheha. Hapa ndo sheha, ndo no mamlaka. Ndo maana vikatoka huko nkaletewa mie. Kwa hivyo niache nifanye ninavyotaka, usiniingilie. Subiri na wewe upate mamlaka. Tena kama wewe utapeleka wapi, utavitia ndani, mimi sitaki tena ukome. Pumbavu wewe. Ngoja ulete wewe. Mambo ya kula kuangalia juu. Karibu. Niambie. Kama kawa. Mambo sawa. Eshi.
Bwana gea vitu vyangu bwana. Gea sigara. Ukisha nigea sigara nigea na juisi moja. Amna. Bwana vitu vya hapa mimi naviona nigaie bwana usinizingue. Hebu sikiliza. Unajua kama huu ni mwezi wa Ramadhani? Najua bwana, lakini mwezi wa Ramadhani sio kwamba wote wanafunga bwana. Sikiliza. Tumadhali natuuzia mwezi wa kula mchana. Hebu nisikilize. Tuuzieni. Hebu nisikilize. Unajua huu mwezi una heshima yake. Sawa. Kama wewe ufanyi, sawa, lakini usije ukatufunjia heshima na sisi. Basi sawa kipo, lakini mimi siuzi. Bwana kama uuze bwana funga duka bwana. Sio kwamba unatuzingua bwana. Mwezi wa kula mchana natuuzia, lakini mwezi huu tuuzi. Funga duka bwana kama wewe kuuza. Alhamdulillah. Changamoto zetu hizo. Ah. Cha ajabu ni kwamba siku hii watu hawaheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama yule anakwenda jela kutoka Ramadhani hii mpaka Ramadhani hiyo. Mwezi zetu sisi. Ah? Bwana Naibu Sheha. Naam, naam, naam. Na shida na wewe. Naam. Naam. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam. Shukamo. Marahaba. Hajambo huyu? Hajambo. Eh. Bwana Naibu Sheha. Mhm. Na malalamiko yangu. Ndio, lete habari. Kuhusu huyo Bisheha wetu. Mm-hmm. Bisheha bwana. Naam. Imeletwa misaada. Mhm. Hatimaye misaada hiyo ameenda kuuza madukani, mm-hmm, akalipwa pesa. Mm-hmm. Misaada hiyo akaenda kuwapa ndugu zake ambao wanajiweza, wana uwezo wao. Mm-hmm. Hatimaye sisi walengwa haijatufikia misaada hiyo. Kwa hivyo tumekaa na wenzangu, tumeliongelea hili swala. Na tukaona tujitukwambie wewe Naibu, ukamwambie Sheha. Kwa sababu kama tunavyomjua Bisheha wetu mkorofi, hivyo tukaona kwanza tusimfikie, tukufikie kwanza wewe, tukupe ujumbe ukampeleke. Asante sana. Kiukweli mimi mama sikuwa na taarifa hizo za misaada, pia mimi mwenyewe binafsi sina taarifa. Lakini kwa kauli yako na kwa vile ndio mmekaa na wenzako, ina maana hili lipo kweli, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mimi nalichukua hili, nalifanyia kazi na Mungu atatufanyia wepesi inshallah, tutafanikiwa. Eh, yatakaa sawa. Sawa. Haya, asanteni sana. Haya, jioni njema. Haya, asante sana. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. ونتوكل. Yaani unaondoka ondoka hata kuniaga basi uniagi. Unatokea wapi? Kumekucha. Gubu lishaanza tayari. Wewe babu wewe, shida yako nini? Yaani ikienda sehemu ndogo tu nikwambie nenda sehemu fulani, nenda sehemu fulani, natoka kwa mashoga zangu. He! Mwache basi lo gubu lako, nakuchukia. Na ungejua kama sikupendi. Ungejua ehe. Bora ulivyokuja naye. Naam. Palikuwa pana masuala hapa tuyatengeze. Lakini bahati nzuri nishayatengeza. Pemeletwa misaada. Kwa hivyo hiyo misaada mimi nishagawa. Mingine nishauza. Mingine vitu vingine nimechukua mimi kwa ajili ya matumizi yangu. Sasa na wewe nikakumbuka ni mwezangu, naibu wangu, nimekuwekea mzigo wako humu ndani.
Inna lillahi wa inna ilahi rajiun. Haya mwezangu kafanani tena? Ah, unajua mheshimiwa Sheha, msiba si lazima kufa mtu tu kwamba kafa mtu ndo msiba. Msiba ni tukio lolote, hata kama hili uliloniambia wewe ni inna lillahi wa inna ilahi rajiun. Kwa sababu kwanza mguu huu ulonileta hapa kwako leo mheshimiwa ni kutokana na malalamiko ya wananchi wa zoni yangu juu ya misaada. Aka, ushajua lo hawapati na ina misaada wanasema inatolewa kwa ubaguzi. Kuna baadhi ya kaya wamepata, kuna baadhi ya kaya hawakupata, kuna wengine wanasikia tu. Lakini leo unaniambia nyingine, wewe umeuza. Mimi kwa kweli siitaki dhambi hiyo. Mheshimiwa Sheha, hapa duniani zipo dhulma aina mbili. Dhulmatun fi'li wal dhulmatun qawli. Yani dhulma ya vitendo na dhulma ya maneno. Hii unoniambia hapa sasa hivi wewe ndio dhulma ya vitendo yenyewe. Sasa mheshimiwa Sheha, mimi dhambi hiyo sitaki. Na hasa kwa kipindi hichi, kumbuka tuko kwenye kipindi cha mfungo wa Ramadhani. Mheshimiwa Sheha, kwa hili mimi siko pamoja na wewe. Kumbuka sisi ni wachunga, na kila mchunga atakwenda kuulizwa kile alichokichunga. Kwa hiyo mpaka hapo akili kichwani mwako. Wa alaikum salaam bwana mpehali. Salama. Mama, yote uliambiwa ni ya kweli. Kiongozi mzuri ni yule mwadilifu. Ahera sio mbali, kuna moto. Mzee. Mzee bangi mwanangu nakusubiri wewe tu. Zonge bwana. Sina kunyongea wewe bwana hii au kwa nani afikiria? Hiyo shida. Na roast kichizi mshikaji wangu. Yaani mimi siku hizi imekuwa siwezi kukaa bila kuvuta bangi. Yaani bangi sasa hivi ni kama mama yangu. Na ufadha wangu. Bangi mimi inanipa faraja. Ha? Sahau shida, matatizo. Yaani mimi nikishapiga vitu vyangu najihisi niko peponi mwanangu. Sare. Bwana mashtua bwana. Ah, mpenzi, tulia bana na wewe. Na kula maembe tu. Itabia umeanza lini ya kushtua bwana? Ah, makobe wenzangu nyie, mnakula embe hamnikaribishi. Karibu. Bebito. Na wewe kumbe hujapanda kama sisi? Thank you Ali basi.
Ambenye sio nzuri. Yapo. Karibu. Oya bro, simpe jingi bwana. Akifika kwa kile kibabu chake kule ile, itamshtukizia kama akifungi hichi kitoto kumbe. Kimeenda msikitini. Ah. Ndio maana nikatoroka. Ah, kinagundwe. Ah, muda wote. Wani bado bila kazi yupo. Ah, kipo na kisokota tu bwana. Nimeingia. Kigumu kile. Tela kamoja mpaka leo tayari. Hebu kazi nipe mimi. Nikimuona njiani natandika. Ehe, baby vizuri sana ulivyokuja bwana. Na mzigo wako nataka nikupe surprise. Zadiga. Unatoka wapi? Unatoka wapi? Hata nikikwambia ninapotoka itakusaidia chochote? Sio nataka kujua. Natoka kwa mwanaume. Astaghfirullah. Hivi mwanamke, umekosa nini kwangu? Eh? Wema wote ninakufanyia. Kila kitu nakupatia. Unafikia kunisaliti mimi? Nini hapo ndo kwanza umejua wewe tu? Nilitamani dunia nzima wajue kama si Wema anamsaliti mume wake. Nimekuchoka, sikutaki. Kwani? Wewe sikunimalizia na hiyo lobaki? Nimalizie basi talaka yangu. Ah. Ama kweli. Tapa. Nimekwisha. Nilijitahidi kutapatapa kwingi lakini kwa hili maji yamenifika hapa. Nitakumalizia talaka yako. Hakuna tatizo. Pole sana kwa mitihani iliyokukuta ndugu yangu. Lakini naweza kusema kubwa zaidi ambalo umelifanya umefuata sheria na mwongozo ambao amefundisha bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ile jambo la kuachana kwa Wema ndio jambo la msingi sana. Bi maana hapo umefuata sheria vile inavyostahili. Na hata hivyo pia kitu kimoja ambacho ninachokukumbusha, wanaume wengi huwa wanakifanya wanapoachana na wake zao, basi wanatafutia sababu ndogo ndogo. Mara utasikia mtu kamtafuta mtu unapanga mtaani, mara huyu labda akafanya hivi kabaki na talaka yake asimpe. Hivyo vitu kwa kuwa wewe umevikwepa, umefanya kila vile inavyostahili, umefanya vizuri sana. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya surati Bani Israil, anasema in ahsantum li anfusikum
wa in asatum falaha. Ikiwa mtafanya wema, basi mnafanya wema nafsi zenu. Na ikiwa mtafanya ubaya, basi mnafanya ubaya nafsi zenu. Kwa hivyo, khudhul amali bitadibir. Fanya mambo kwa mpangilio. Kwa kuwa mmeachana kwa wema, basi muache aondoke kwa wema. Endelea tu na mambo mengine. Hasa Mwenyezi Mungu akaja kukujalia, ukapata mwingine ambaye anayekufaa. Tuko pamoja shekhe wangu. Nashukuru. Ehe. Basi mimi nashukuru sana kwa yote ambayo umeyafanya. Mwenyezi Mungu akuzidishie na akupe subira zaidi. Nashukuru sana. Shauri lako nimelipokea na nitaendelea kulifanyia kazi. Na kwa kweli najitahidi sasa hivi kwa sababu niko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa kweli najiingiza katika ibada kila wakati. Sawa sawa. Na nitajitahidi katika swala za nafli pamoja na tarawehe. Naam. Ili zisinipite kwa sababu kwa unavyojua na nikimaliza Ramadhani basi inshallah hata ile sita tu ayam basi pia nitakuwa najumuika nayo inshallah. Haya inshallah. Ujitahidi sana shekhe kwenye tarawehe. Tarawehe inakuja mara moja kwa mwaka kama hivi katika msimu huu. Kwa hiyo tukiswali tunapata thawabu. Mwezi huu ndo mwezi wa machumo. Kwa tujitahidi inshallah kwenye tarawehe baadaye inshallah tukikutana nitakufahamisha na kitu fulani hicho ambacho unatakiwa kukifanya ukiwa peke yako. Inshallah. Kijana, halo. Mbe kijana yule zonde yule. Zonde. Yule mfosini pesi. Leo nimesadiki na kuamini maneno yako. Asisikie la mkuu vunjika guu. Na mimi ningelikusikiliza, yote asingetokea babangu. Ulikuwa mwema sana kwangu. Ulikuwa unapoteza muda wako kukaa pamoja na mimi, kunifunza dunia. Lakini nilijiona na nguvu, jabali, na uwezo. Leo amenikuta haya. Nimemkosea sana Mungu wangu. Nimemkosea sana Mungu wangu. Kweli, Mungu anaweza akanisamehe baba? Mwanangu Zonge, kiukweli mimi nilikuambia kila jambo lina mwisho wake, na kama ulivyosema, kumbe kumbukumbu unayo. Asiyesikia la mkuu huvunjika guu. La, kiukweli hujafa hujaumbika. Angalia, muda mfupi tu hata Ramadhani haijesha. Mguu ndo hivyo. Mwanangu umebadilika. Uso umekuwa siwo. Ila mwanangu mazali umerudi. Mimi nimekupokea. Mwanangu Zonge, madhali umerudi na umekiri mbele yangu kwamba ulichokuwa unakifanya
ulikuwa umepotea. Sasa umerudi kwangu. Mimi mwanangu nimekusamehe. Ila ulivyorudi kwangu na kuomba urudie na msikitini. Ni mapema mno, angalia hata Ramadhani haijesha yamekukuta haya. Lakini hujachelewa. Utaporudi msikitini na siku hizi ziliopo, Mungu atakusamehe na swaumu zako zitapokelewa kama kawaida. Pole sana mwanangu. Pole sana. Zonge, usilie. Usilie, pole sana. Kama ninavyokuambia mwanangu, hujachelewa. Kurudi kwako mimi, kwako kwangu mimi, rudia na msikitini. Allah atakusamehe. Na swaumu zako zitapokelewa kama kawaida. Nalirudia hili nikiwa na imani kwamba sasa hivi unanielewa na utafuata maelekezo yangu ili uwe mtu katika watu. Hujachelewa mwanangu, nimekupokea na nimekusamehe. Baba, nakuahidi kuwa nitaacha mabaya yote na nitamrudia Mungu wangu. Nimekukosea sana Mungu mimi. Nimekusamehe mwanangu. Cha msingi, kama ulivyorudi kwangu, sasa rudi msikitini. Rudi msikitini. Na Mungu atakubariki pamoja na hali hii. Atakufanyia wepesi, utapata riziki zako na uwe mtu kama watu. Wewe ndio uwe mwalimu wa wenzako. Sawa mwanangu. Kwa babu. Nimepokea. Asante. Kuwa na hivi mzee, lala sio? Mtulia. Wewe. Sema. Sema mtulia. Enda nyumbani, enda nyumbani. Tulia, mtulia. Kile unachokifanya mimi kijua. Unajisahulisha wewe. Ushanipotezea muda wangu. Swaumu zangu umeharibu wewe. Umejisahau wewe. Ndoa yangu pia umeivunja. Nakuchukia. Tafadhali bana. Ndoa yako umevunja mwenyewe kwa matamanio yako. Umefuata matamanio kwangu na mimi nimefuata vitu vyako. Sikupendi. Mwanamke wa ndoto zangu ni huyo aliyotoka hapo nje uliomuona. Asante. Ali rafiki yangu, kila kitu kina mwisho katika hii dunia. Ufalme una mwisho. Jeuri ina mwisho pia. Jaribu kutubia kwa Mungu wako. Angalia, umepiganisha watoto wa watu hapo, hawana hata hatia. Yote ni kwa sababu ya kumwasi Mwenyezi Mungu tu. Tumefanya mengi, tumemkosea sana Mungu. Sasa hivi hakuna muda tena wa kumwasi Mwenyezi Mungu.
tusihadaike na pumzi. Pumzi sio zetu hali. Mungu akitaka kutuondoa katika hii dunia ni dakika sufuri tu. Kuna faida gani ya kuendelea kumwasi Mwenyezi Mungu? Pumzi anatupa bure. Anatupa riziki. Mimi nimetubu. Sio yule zonge unamjua wewe. Sasa ukikubali kubadilika mimi na wewe tutakuwa marafiki. Usipokubali kubadilika mimi na wewe rafiki basi. Zonge. Nipo tayari kubadilika rafiki yangu. Nahitaji urafiki wetu uendelee daima milele mimi na wewe. Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema, kullu adam khata'u wa khaira khata'una at-tawwabuna. Kila mwanadamu ni mkosa. Mbora wenu ni yule mwenye kukosea na akatubia. Kiukweli nashukuru na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua mliochukua ni nzuri ya kujielewa kwa yale mlioyafanya kama mmefanya makosa na kunijia mimi moja kwa moja hili mmepitisha jambo lilokuwa jema na kweli mnataka kuelekea kwenye nuru iliyonyoka. Ndugu zangu, kuna aya mbalimbali zinasema mwenye kutaka kurudi kwa Mwenyezi Mungu ikiwa akamkosea mjamu wake basi achukue vifaa kama kuna panga kama kuna shoka anakwenda akifika na mwambie bwana nimekosea ni hukumu kwa hivi lakini kwa vile mmenijia mimi sina kinyongo na nyinyi nimewasamehe hapa duniani na kesho akhera mbona mso na swasi. Mimi sitaki kuzungumza mengi lakini kitu ambacho napenda kukuambia ni kwamba asante sana. Unajua mwanzo nilikuwa nakufikiria tofauti lakini nashukuru kwa umekuwa mpesa wa kuweza kutusomea. Ni watu wachache sana ambao wana moyo kama wako wako. Niseme kwamba Mungu amekupa moyo mzuri sana. Mungu amekupa taufik. Umeweza kutuelewa, kutufahamu ndugu zako. Kwa kweli asante sana. Mungu ndiye ambaye atakulipa lakini sisi hatuja kukulipa. Ah, mimi mzee sina cha kukulipa wala mwanangu hana cha kukulipa. Zaidi ya kukushukuru tu kwa makosa tuliyokufanyia ambayo hawezi hata kuongeleka hapa mbele yako. Mzee wangu, hatuna la kusema zaidi ya kukushukuru kwa makosa tuliyokufanyia, alafu karudisha nafsi yako nyuma ukatusamehe vijana wako. Hatuna budi ni kukushukuru. Inshallah, kama unafahamu hili ni kumi la mwisho. Inshallah tutakwenda sisi msikitini pale. Tutakwenda kusoma Qur'an kwa sababu darasa inasomeshwa wakati wa jioni. Na tutaweza kufaidika na mengi. Na isitoshe kuna swala hizi za tarawih pamoja na nafli, basi inshallah tutakuwa tunamuelekea Allah kila wakati. Inshallah. Tuwe pamoja jamani katika hili. Ngeni umeniji kupuza zawadi meniletea na mimi nikazibeza adhi yako kuchafua na tope kukupakaza leo nimesharudia ingawa nimekukwaza vitulo nitunukia na ugopa kupoteza kwa Mola ni na hofia nisiwe wa kuchukiza maana hii dunia naona itaniponza ilahi ni sam pena azaa
نسميه رمضان. نسميه